ile jina inajulikana sana ni Uti. Mimi naishi hapo Kivumbini number 1. Nimezaliwa hapo block 4 door 1 2 na 3. Hata hapa Flamingo kwenye tumesimama tuliishi hapa block 425 door A na B. Mimi nimezaliwa hii Nakuru. Nimesomea Kisulisuli. Nikasomea town high, hata naona school mate wangu moja hapa. Sisi ni watu ya hapa. So sisi we belong here. Na tukiongea kuhusu Nakuru tunaijua vizuri. Kitu ya kwanza kabisa nitasema, ya kwanza kabisa nashukuru Madam Governor wetu Susan Kihika. Ile mambo alitufanyia ilikuwa mambo ya maana sana. Tumekuwa na uzito kwa muda mrefu sana. Because kila mwaka ilikuwa mtu jana nisikia akisema ati alianza association 2013. 2013 kulikuwa na Kenodhi Ambogo alikuwa governor. Wakati Kenodhi alikuwa, kulikuwa na association ingine si yake. Kulikuwa na kina Mkolwe, Bishop Buliba, chairman alikuwa Chief Ambogo. Na the rest, walipokuwa hata sisi tulikuwa kwa kamati na wakina party. Tulipokuwa hapo, hata walifanya, walikuja, Kenodhi alitembea hii Flamingo. Hata kuna nyumba moja hapa Flamingo hapa aliripea. Na akaambia sisi, hata yeye ndiye alitupea ruhusa tujenge hizi extension. Sababu unajua tulikuwa na shida Karachini na wamama kwa hizi manyumba na ni room moja na watoto wanapiga yeye inakuwa mambo kubwa. Ilikuwa inabidi lazima tununue maredio zile kubwa kubwa. Na hiyo pesa pia hatukuwa naye. So ilipofika hiyo, Kenodhi alipofanya akasema ametupea waiver. Alipotupea waiver kidogo, wale walikuwa ofisini hawakufanya kazi yao vile ilistahili. Ikakuwa hivyo. So hii kitu ikaambiwa tuko kesi. Kesi imekuwa ni kesi mpaka leo hii, kesi kuisha. Lakini kuna wakati hapo nyuma, kuna wakati county walitoa notice. Na walipotoa notice kuhusu hizi manyumba zao wakitaka tulipe na tufanye nini, kuna kitu ilisoma vizuri sana kwa hiyo notice. Ilisema hakuna kesi. Tuliposikia hakuna kesi, sisi si watu ya association na tutambue association na hata tutaki kujua hiyo association ni ya nini na inatusaidia nini. Because for one, hawajawahi tusaidia. Kila siku mtu akitembea anasema sisi hatujulikani, sijui nini, hatujulikani na sisi tumezaliwa. Si akuje tutembee naye hata Flamingo ama wapi ama kila mahali tuone kati yake na sisi watu gani wanajulikana. Sisi hata tukiongea hapa, we are talking the capacity ya residents wa hizi manyumba. Because sisi tumezaliwa hapa, tumekaa hapa na tu kwenda mtu mimi niwakilishe mtu. First of all nilienda kujiwakilisha mimi because mimi as a person I was affected directly na hii mambo ya hiyo nyumba. Kitu ilifanyika ni ya kuwa, hizo nyumba tumekuwa tukiishi tukiambiwa tusilipe for more than 24 years. Na ukiangalia hiyo nyumba, kabisa ilikuwa ni mzigo kwetu. Wakati hiyo mambo ya notice ilitokea, tulitafuta MCA wa hapa. Kuna MCA hapa anaitwa Muna. Na zaidi ya Muna, nashukuru wa MCA sana Muna na Sakwa MCA wetu wa Kivumbini. Hao viongozi ni wa viongozi wa maana sana. Sijaipata viongozi kama hao. Because hata saa hii tunaongea na watu ya Flamingo. Tuko Flamingo sababu ya heshima ya Muna. Because Muna amekuwa MCA na anaishi tu hapa ndani. Anakaa tu hapa Flamingo na hata pali tunakaa ni hapa adjacent na pali anaishi hapa. Anaishi tu hapo hapo hiyo Flamingo hii tuko hapa. Wakati so Muna akiongea mambo hizi manyumba, anajua anaongea kuhusu nini, shida anajua ni gani. Ya pili hata Sako anajua. So juzi tulisikia watu wengine wakiongea kuhusu manyumba, kuhusu kubomolewa. Hao watu, mtu mmoja anaongea kuhusu hiyo. Eh, iko Nakuru Eastward. Huko Eastward ni wapi huko? Mzoa nyama huko, mwingine ni Eburu Baruk sijui wapi. Wewe una umebaliza kazi ya watu yako huko ndio ukuje uongee kuhusu hizi? Hizi ni zetu, hizi tuachieni, sisi tutapanga, tulishapanga. Kila kitu imepangwa na iko laini. Susan tulishaongea naye. Tulienda kwa Susan tukalilia vile walisema. Na kweli tuliongeleshana vizuri na mama. Na mama alikubali. Na ile deni tulikuwa naye zilikuwa mingi. Per house, hizi unit moja moja kama hii yetu ya Flamingo na Kemadhi, deni yenye mtu kila mtu alikuwa naye ni karibu takriban 240,000 yenye ilikuwa kwa kila nyumba per household. Na hiyo pesa Susan aliwave, hiyo pesa yote ikakuwa zero. Ni zero rate. Ile kitu yenye iko, kuna process ya kila kitu. Kwanza ilikuwa ni wave hiyo deni. Deni ni 240 per unit. So alipo revio deni akasema kutakuwa na ile registration. Nilisikia mtu akisema yeye hataki ati watu wakuje wafanye registration. Maana registration ni kitu very simple. Ni kuwa hizi nyumba ni inheritance. Kuna mtu kama mimi, guka yangu moja aliishi kwa hii nyumba. Kukakaa babangu alikuja akaishi. Baada yeye sasa mimi nimeishi hapo. Hata kuna moja wa Flamingo ilikuwa ni watu yetu tu na nyingine iko Kaloleni si. So, lazima sasa mwenye iko ndani, hakuja akuwa identified vizuri, na registered ikuwa yeye ni bona fide wa hiyo nini? Hiyo nyumba yenye iko hapo.
So mtu asikuje kwanza kuambia tenants nini kubomolewa. Susan mwenyewe ndio governor. Yeye ndio president wa hii county. Yeye ndio mama anajua hii county. Na tuna ma MCA, tuko na Muna na tuko na Sakwa. Hao wenyewe wanajua kila kitu inafanyika. Hao wenyewe walikuwa paka na Susan. Tuliongea na mama mwenye akasema yeye ni mama, hakuna siku atakuja bomolea mtu yote nyumba. Na first after tulipokuwa na Susan, pali aliongea kwanza ilikuwa hapa Lakeview na akaongea na watu ya Flamingo hapa akilaunch barabara. Na akawa promise nitakuja kwenyu niongee na nyinyi kuhusu manyumba. Na kweli alifanya, akakuja kampunji akatangaza. So kama Susan mwenyewe ashatangaza bomoi nyumba, we mwenye unashindwa ukiambia watu nyumba inabomolewa, we uko na uwezo gani ya kuzuia nyumba ibomolewe? Amu uko na uwezo nini? Ile kitu tunajua dai watu shida yao kubwa ni moja. Kuna 200 walikuwa wanachukua kwa wamama, wanadanganywa wamama wetu wazee. 200 unachukua. Take for instance Kivumbini yangu ile naishi number 1. We have 312 units. Hiyo Kivumbini. Kwa 312 units times 200 shillings, ni how many shillings? 62,000. 62,000 ukihesabu na tuseme kambi ine. Huyo mtu iko na karibu 405 alikuwa anachukua kwa mwezi. Hizo 405 unataka kuniambia alikuwa anapeleka koti kila siku? Na kama ni kesi iko, siku gani hata resident mmoja tushaichukulia tukapeleka tuone hiyo kesi ndio hii? Na hii kesi inafanyagwa hivi na imefikia hapa na inakuwa iko siku tumwambiwa? Hakuna siku. So ile kitu iko, sisi tulienda kama resident mkazi wa hapo. Hata nyinyi wenye mko hapa Flamingo, wenye mko hapa, mtu asikuje kukudanganya hata anakurepresent. Wewe hata kotini ukienda leo, una haki kama una lawyer, unainua mkono, unajitetea wewe personally. Sisi tulienda kujitetea. Kwa majina ni Veronica Mumbuti, mkaaji wa Kivumbini. Mimi naamini ya kwamba governor atarudi tena mashinani. Kwa sababu asha wevu ndeni. Mimi naamini amesha wevu ndeni kabisa. Kwa sababu alituambia na akakuja Kamukunji na akaita wakaaji wote na akawahakikishia ya kwamba amewevu ndeni. Na ile aliongea si tumemwamini kabisa. Na tunaamini anarudi tena kwa sababu kuna hii mambo ya identification. Identification akuje tuandikishiwe manyumba, tuanze kulipa December 1st vile alisema. Unahitajika labda hiyo December 1st unahitajika kulipa kiasi cha fedha ngapi? Room moja kama Kivumbini sisi tunalipa 800. Shilingi 800 ndio tunalipa. Hata huku Flamingo room moja ni 800. Yeah. Kwa uvumi ambao unaenezwa kuhusiana na ubomozi unakutia wasiwasi labda? Mimi huo uvumi unitii wasiwasi kwa sababu hiyo ni macho ya chura na imzuii ng'ombe kunywa maji. So ule alizoea na walizoea kubishia watu tupee 200, tupee 100, tunaenda kotini. Na hiyo kotini hata ina evidence. Na hakuna siku anatoletanga report. So hiyo yangu wangu uvumi aurudishe. Umelelea watoto wako hapa labda na mtu. Kila siku kwa ule mimi nimezalia watoto wangu Kivumbini. Nikawalelea Kivumbini. Kivumbini nimekaa kwa muda wa miaka 32. Na bado niko hapo saa hii. Na bado niko. Bado nangojea ile nini social housing. Bado ninangojea. Kwa hiyo ndio ninangojea sasa. Bado niko Kivumbini. Niko hapo kuishi. So hapa ni hapo ndio nyumbani. Hasa sana. Hii ni mileage ya siasa. Hata yule ambaye anaeneza hii siasa sana. Ameshasimama UMCA mara mbili akianguka. Okay. So bado anataka kusimama. Lakini muda wake uliisha. Uli expire. Mimi najua Newton is chupa kanga. Kama mkono wangu. So yeye akuje pole pole. Yeye ameanza hii chama na hii chama. Mimi nimeanza na chama ya kwanza, ya pili, paka hii ni ya tatu. Hakuna kitu sijui kwa hizi. Hata hiyo ndio ilifanya nikahama kwa hiyo chama. Na ninasema officially nilihama kwa hiyo chama. Nilikuwa treasurer. Lakini nilihama. Kuanzia leo wapangaji wote wajue I'm no longer their treasurer. Niliwacha 2019. From 2014 up to 2019 nikawacha. Newton is everything. Vile umeambiwa. Majina mimi naitwa Kaji Joseph. Mimi ni kaji hapa hivi for more than 50 years now. Kama nilizaliwa hapa. Nimekaa hapa hivi na naona changes mingi sana inaendelea.
kujitolea. Juzi nikasikia kuna watu wengine unajiita Nakuru Tenants Association. Mimi si moja wao. Because hii association na Nakuru mzima, unajua ni county mzima. Sasa mimi nawakilisha Kimathi Estate. Kuna jambo inasemekana ya kuwa Susan ati anakuja kubomoa manyumba zetu. Hiyo ni kitu tunasema sioni, because tulikuwa kuna Susan na akatuahidi ya kuwa nyumba zetu haziwezi bomolewa. Na sisi kama watu wameenda shule kidogo, najua hata kama kuna mpangilio, mpangilio lazima iangaliwe ni kama ni nini inaendelea, because kuna mambo mingi sana. Because alisema mambo ya waiver, hii mambo ya waiver si mambo inapitishwa tu just like that. Sasa amesema hizi nyumba ndio, hata kama nyumba inalipo, tujue ni kila nani wanalipa nyumba hiyo, haijafanyika. So sisi tunasubiri, we trust our leaders. Mimi hakuna siku ile nilifanya contract na watu wa Nakuru Association, Siju Housing Association. Mimi nilifanya na county, na hizo mabarua ninazo. So mimi na believe ni kina nani labda wanasema kwamba nyumba zitakuwa. Kuna jamaa moja hapa anaitwa Sichupa. Hiyo Sichupa, Newton Sichupa. Sichupa ndio chairman, ndio secretary, ndio treasurer, ndio kila kitu. Yeye ndio kila kitu katika hii Nakuru Tenants Association. Na amekaa pale for 12 years. Hakunanga hii sijui association yao, hakunanga mambo ya kufanya nini ya uchaguzi. So yeye najua anataka keep tu Susan busy, because kuna watu wanamtumia. Najua kuna wanasiasa wanamtumia, wanataka kupiga Susan. Na sisi tuko na Susan. Because tulimchagua mpaka amalize. Waacha siasa hizo zingine zikuje 2027. Lakini sasa hii waachie Susan nafasi afanye kazi. 50 years. Yes. Tulikuwa tumekaa tukilipa manyumba all along. Lakini mambo ya housing ndio ilikuwa imeleta shida. Na sasa baada hiyo tukaona wenyewe kuishi kwa nyumba ya watu wengine pia bila kulipa, tunasikia vibaya, because tulikuja tunafanya kazi. We are ready to pay our rent kama itakuja katika kiwango ile tuko, because we are not very rich. Hata unaona vile tunakaa hapa hivi. Na tulisikizana naye, akasema hata yeye hataki pesa mingi, anataka pesa tu kidogo ile ionekane at least hata sisi tuko responsible. Kwa majina naitwa Patrick Mkanda, naishi Flamingo Estate. Mchango wangu katika hizi nyumba ni kwamba tumeishi kwa hizi nyumba muda mrefu. Kumekuwa na vyama vitatu tangu kesi iende kotini. Hizo vyama zote vitatu nimekuwa ndani. Na penye tumefikia ni kwamba tumekuwa tukiishi kwa hizi nyumba, county inafanya renovation ya mabati, ya mitaro, ya choo, lakini hatulipi. Sasa imefika mahali penye county nao wanataka angalau tulipe ndio wamalizie mahali penye imebakia. Sasa sisi kama wapangaji, ningeomba wapangaji wenzangu, hata ile muda tumekaa kwa hizi nyumba bila kulipa ni muda mrefu sana. Na sababu Susan amesema, governor wetu Susan amesema ata waive deni ili tufanye registration ndio tuanze kulipa. Kwa nini tusifate hiyo system? Kwa sababu kuna ukora mwingi ambaye unatokea, kisema kwamba nyumba zitabomolewa usiku, kumekuwa na mikutano usiku ya kubomoa manyumba. Hizi nyumba vile tunavyojua, hata kama kuna upomozi, kuna system itatumiwa ndio zibomolewe, ndio zitengenezwe. Lakini hiyo ni kitu hakuna kwa hesabu kwa saa hizi. Kuhusu ubomozi, mimi hainipei fear yoyote, because governor alinihakikishia hii nyumba haibomolewi, na aliongea mbele ya umati ya watu wengi sana. Governor hawezi danganya ile umati yote ilikuwa kamkunji ati nyumba iwezi bomolewa, alafu hawezi kuwadanganya ati atawevu deni na haiwezi weviwa. Lazima aongee ukweli.